Mbali na mziki ni nafanya kazi ya uaskari, security. Yes, na play piano, keyboard. Hizipo naotumia umeme na naotumia battery. Hapa ndo nyumbani. Piano tangia 2000 mwaka 2001. Mchiriku hauna kabila. Huu ilianzia kwenye ilikuwa tara. Wenyewe zamani walikuwa wanapiga na magita. Nakumbuka mimi na kiona kile kinanda cha mchiriku kinatumika. Ilikuwa katika bendi moja zamani inaitwa Da Nyota. Baadaye ndipo nikakutana na kiongozi Rest in Peace Juma Mpogo, naye alikuwa ananifundisha na ndio mpaka nikawa second wake keyboard katika Seven Survivor band. Mrefu sana katika bendi. Zamani ilikuwa bendi ya watu wengi. Baadaye sasa vokuja kutokea mtafaruku kidogo, wakatoka watu saba nazo za Seven Survivor. Abipo mimi nafanya ni music culture. Mimi natumia keyboard ndogo. Na hisi kwamba musician mwingine hawezi kupiga keyboard ndogo kwa sababu ni keyboard ndogo sana. Kwa hiyo inatumia yani ujuzi mkubwa sana kupiga. Kitu kizuri katika mchiriku ni sehemu ambapo unapohama, unapotoka kwenye uimbaji unaingia kwenye ile unasema yani kwenye show. Na inapofika hapo wauni wenyewe wanakuwa wanapiga viruzi, kwa hiyo kila mtu anakuwa ana fly kwa staili yake kupitia hizo sehemu ambazo wewe unakuwa unapiga kwa kipindi hicho. Anapiga vizuri, wanajitahidi kwa wastani. Mwimbaji anapendeza, sauti yake inavutia. Tunaanza kuwekaga alarm kama kutoa taarifa kwa jamii, kwa watu ambao wanaopenda muziki ule. Kwa wanaposikia ile alarm, basi wanaanza kukusanyika kwa kusikia ile alarm, hata mtu kama akiwa yuko Temeke, sababu sisi tunatumia zile kawa kama za msikitini. Bure tunapendaga sana kwenda katika shughuli kuonaga wanavyopiga. Changamoto katika muziki wa Tanzania zipo nyingi sana, kwa sababu muda mwingine kwanza kama sisi watu wa traditional music huwa tunakosa support sana kupiga kwenye maukumbi kutokana na asili ya muziki ambao mimi naofanya au tunaofanya upo tofauti na miziki mingine. Tunachukulia mchiriku ni kama nani ya wauni, lakini hamna. Maana inapopigwa ni wengi wanacheza. Kutokana na ile kusema mchiriku ni uhuni. Unaweza kukubalika kwa kupewa support, kutangazwa katika media kupitia televisheni au audio, naweza nikautangaza mpaka ukafika nje. Baada ya miaka mitano malengo yangu kwamba nahisi kwamba sanaa yangu itakuwa imetangazika ndani na nje ya nchi, na ile dhana ya uhuni kusema kwamba mchiriku ni uhuni nadhani itakuwa imeweza kutoka kupitia kwa muda huo wote. Hilo penzi la dhati waheshima bibi na mababu. Right.